na tumeshikilia chama na ningetaka kukuhakikishia kwamba ile chama uliacha hata kama ilikuwa karibu ishe sisi na kina Kanini na kina Kainan tunajaribu kufufua na gavana hapa na seneta wa hapa na unaona vile seneta pale amefurushwa kwa bunge kwa wale ambao tulikuwa tumeenda kwao sasa sisi tumekuwa watoto mayatima na tumekuja kukuomba kwa heshima tukipiga ile mlango yako unatukaribisha na tumeona pia umeshikilia Fatima amefurushwa pale kwa senate na tunataka tusimame na yeye kwa sababu watu wa Isiolo walimchagua kama senator aende awakilishe their interest at the senate not the interest of selfish people. Ya mwisho nataka kuambia kama kuuliza watu wa Isiolo, nyinyi mnataka rais afanye kazi ama watu wafanye maandamano? Mnataka kazi ifanywe ama maandamano? Na mimi ndio nikasema asiyekubali kushindwa sio nini. Na sisi tukasema tutaunga mkono rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu kiongozi wangu wa chama cha Jubilee ndio alipeana ile instruments of power na akapatia William Samoei Arap Ruto. Kwa hivyo itakuwa ni makosa sana tukisema we do not respect him. We respect him, we will support you with your deputy president. Hata nikifika hapa Isiolo, nimepata kuna airport ambayo ni mzuri sana. Your Excellency, if that airport inaweza kuwa too expanded kidogo, wale watu wa miraa wanatoka huko Meru, wanakuja hapa Nairobi, they can be able to do their business here, hata ya livestock. Kwa hivyo nikimalizia nitasema ya kwamba kwa wana Jubilee, our former party leader ambaye alikuwa ni rais tunamheshimu sana wakati wake wa miezi sita uliisha. Na kama chama tutarudi mashinani ili tufanye maneno yetu ndio ifike maneno ya delegates pale. Na mimi namuomba former president ambaye mimi nilibaki na yeye tukamshikilia mpaka pale mwisho. Nimuombe kwa heshima sasa yeye ni mzee anafaa atulie akuje pole pole atuofe sisi kama watoto ambao ameacha wadogo advice. Lakini tungeshtuka sana tukimuona akienda pale kwa street akifanya maandamano. Tumwambie asidanganywe na yule mzee tena. Yeye mwenyewe atulie vizuri na tutahakikisha ya kwamba in his retirement he's going to be happy. So your excellency, huyo mzee wetu hata kama hata kupigia simu mimi na kuomba mwambie sisi kama watoto tunaumia asituaibishe tukimuona kwa street. A relax kidogo wakati yake imeisha, abariki wengine wetu. Na niwaambie wana Jubilee kesho hakuna mkutano. Kwa sababu hata hiyo position ya party leader iliisha 6 months ago na sasa tuko 8 months. Kwa hivyo ile aliona kwa gazeti hiyo ni porojo, wale wataenda mkutano Nairobi hiyo ni mkutano tu ya kisiasa. Tutaitana mkutano tuko na gavana mmoja tu wetu hapa ambaye ni wa Jubilee na tutaitana mkutano ya Jubilee halali. Na tutaanza mashinani kama tunaenda juu. MCAs wetu pia niwaambie ile mkutano mtaitwa head office si mkutano wa kwenda kupigana na mawe kule Nairobi. Mungu awabariki.